Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, Triple N in the building, Mudhaiga North. Woo! Yeah! Siwezi believe voice inasema leaves imezidi wahindi westi na paki. Na juzi tu hadi demali step akizusha kazi mob it's a letter X. Lakini si mind sana, what's on a mind bana. Mi mwana muziki, nyimbo wana kusema tu tosha, chokaili ni chosha. Kama mollis fucks ni take away order. Na zuba kwanganya nikiona vile ngoma zita blast hadi boda, gari zita ja don't doa pale donda mziki pump na wase watashona. Hakuna mafan wa mafan toko bus konda sham shamanju ya fans. Na fair tu ya kurudi ndo imebaki. Maze show si juu watalipaji. Triple Underground Hype Cyphers, Triple N in the building, Mudhaiga North representing.